So nimesikia mkisema kwa group 5. Yes. Ningetaka pengine kwa kila group ama chama kila kuna mtu mmoja anazungumza kwa niaba ya hiyo chama. Alafu tukirudi hapa nitauliza juu tutataka kurudi hapa tena maybe even if it's after 6 months ama 1 year. Lengo lenu your vision of all these groups. Yes. So sijui tatuanzishia wapi Madam Veronica? Kwa majina naitwa Catherine Wagoi, nimejiunga na chama ya Buffalo chini ya umbrella ya Mugoga. Kwa hii chama yetu tumeendelea kwa sababu tuna kuku, tuna mbuzi wa maziwa, pia wengine wetu wako na ng'ombe na tunatarajia hata kuendelea mbele. Tuna hata na shamba ya tunaenda kufanya demonstration baada maharagwe ya kisasa. Na pia on the other hand kuna biashara tunazifanya kado na ya ukulima. Kama mimi niko na biashara pale town eti Nasha market, niko na biashara ya viatu na Steve ni customer wangu wa nguvu. Hata ile mimi nilimuuzia last time. Wazi kabisa, asante sana Catherine. Hiyo biashara viatu tutakujia nyingi sana hata wanatoka nazo. And now because tuko na group mingi na kuna zile ambazo youth pia wamepatiwa chance nafasi ya kujoin. Tatu ongea na youth man ndani ya shughuli. Tuone vile wamepanga kuomoka na why are they part of this. So niko na brown skin pale. Tuongeleshe tuambie wewe kwa group gani na vile una benefit. Kwa majina ni Peter Njunge Muigai and I'm the chairman of the Young Farmers Youth Group. The group it is 2 years old na tumefanya mbuzi, tunafanya poultry na so far so good. Tunajiendeleza pole tunaofanya kuuza mayai na smokies na vitu zingine. Youthman, nikuulize kwa hizo mbuzi umesema mko na mbuzi za milk. Una benefit aje directly ama unakamua madhi anauza maziwa ama zinakusaidia aje na kitu kama how much per month? Na how are you different from the other youths ambao mnakaa nao pale mtaa wajiunga na chama kama hizi? Hizi mbuzi tulipewa ile kama chairman venye alikuwa amesema tulikuwa tumepatiwa. Sasa hizi mbuzi tuligawana kwa group, tumeziweka place moja, tunakuja pamoja tunazifeed, alafu hizo maziwa tunaiuza. Yeah. Fit kabisa, wazi. Pigeni onyesha majudo wenye wako mtaani ambao wanadhani kazi ni kuenda kugamble, kuwekelea sijui kichwa, sijui gambling, mpira gani kishindwa, kuibaiba masimu. Ongelesha mayouth pale, waambie vile una benefit na how your future is bright. Mimi kaa youth, mimi yenyewe farming imenitoa mbali kwa sababu when you are busy at least unajua farming vijana wengi wanafikiria ni kuenda kulima, lakini sisi come up na idea be a proud farmer that ukulima si lazima niende shamba ama niende nikachunie mbuzi. Mimi naweza kuja hapa hivi kwa chairman hapa hivi nichukue hiyo maziwa yake niende nitengeze yogurt. Hii yogurt niende niuze hapo hivi, at least I am farming. Hiyo ni smart farming. Yes. Unakunywa maziwa na unauza. Nacheza kama wewe. Mayouth kama mnasikia vile kunaenda. Ukiwa karibu na wazee, mzee unajua wanasemaga mzee akiwa chini anaona badi kuliko kaheka kwa juu ya mtu. Kahe ni kijana mdogo. So huyo kijana ana benefit kukaa na wazee, anaona vile mambo inasonga. So hata akiingia kwa jeshi unaona tu ametulia, kumbe kuna kitu inawaka hapa. Agriculture na nyumba na kukamua mbuzi. So where are you our youths? Wacheni kukaa tu pale. You need to be in a team. So mimi naona umechangamka, utuongeleshe jina yako kwa chama gani na umuhimu wa hii chama. Maana naona bado unakaa kasichana kadogo. That tells me hii group inakusaidia mahali. Naitwa Jenny Krebi, niko kwa group inaitwa Mugoga Food Security na tulijiunga naye almost 8 years ago. Sasa chama yetu ni nzuri kwa sababu zamani sikuwa najua kuchunga kuku. Tulifundishwa jinsi ya kifaranga kidogo ya one day unaweza itunza mpaka ikue kuku mzima. Sasa kutoka hapo tumeendelea vizuri, maana tumefundishwa mambo mingi, kukausha chakula. Kitu challenge ile kubwa kabisa tuko naye hapa tangu tuanze, hata huwa tunajaza wakati tunaenda show, tunaambiwa tuseme ile kitu serikali inataka itufanyie. Mimi wakati mwingi sana, mara nyingi huwa najaza nasema tuwekewe maji. Maana ukiwa na maji hata uwezi omba, uembe siomba chakula, maana sisi tunapenda ukulima. Lakini maji inakuwa challenge kubwa sana. Kama serikali ingeweza maji tukikosa wanaweza tununulia hata kama ni matank. Sisi tu harvest maji yetu
tuwe tunalima naye. Pia tunapea kuku wetu na ng'ombe, maana tumeweka mifugo wote. Tena chama hii imetusaidia kwa sababu zamani tulikuwa tunalima ukulima ya vile kina babu zetu na nyanya walikuwa nalima zamani. Lakini sasa tumetokea na ukulima mzuri, si lazima uchukue jembe. Wanatufundisha jinsi ya kulima chakula ambaye hulimi, unapiga tu dawa shamba, unakata mitaro, unapanda chakula yako. Na chakula inazaa vizuri kuliko ile mashamba inayosumbuliwa. So, mnajisikilia in any town that you are in, unasikia kulima ni hapo. Kwenye mbuzi ya maziwa, enda tu chukua license ya kushika, unakakua license ya hapa chini ya mbuzi. Maziwa unauza, unakunywa wakati yako, fanya mambo kama watu ambao wanakuwa wameshikana hapa, wako na knowledge, wana travel seminars. What are you doing? Shikana na watu ambao wako na common interest na mnafanya kitu moja. So Chair, yes. Hizi group nasikia kuna group ya? I know. Hiyo inafanya hiyo nataka zinaweka nini? Kuna group ya mbuzi. Kuna wenye wanaweka chakula ambazo zimekaushwa. So hizo chakula zinakuliwa pia na mbuzi. Na watu hiyo. Na watu. Yes. Kuna mbuzi, kuna store. Yeah. Kuna yogurt making. Kuna hii feed formulation. Nini? Kuna mchanganya chakula sababu ya ng'ombe. Wow, okay. Kamulia vizuri. Hawa nyama wenyu bado mnafanya ile kitu. Yes. Na hii ya tano. Hii ya tano na hii kuweka kuku na kuleta kufanya table banking. Yes. Kupeana loan and all this. Okay. Yeah. Kwanza ndio nimesikia mmetaja mambo ya table banking na hiyo mambo yote. Kuna kasiri nitawaachia hapa na kuruju. Nyinyi watu wa maana sana and we shall be back, ndio? Ningetaka utuambie juu hizo group ni mingi na watu wako na challenges. Zile challenges mnapitia. What is the way forward? Challenge mingi ambazo tunapata na katika vikundi vyetu, lack of knowledge. Tunataka capacity building. Kama asubuhi ya leo tumeongea mambo ya leo. Tunasema fanya work plan. Yes. Hii mwaka yote tutafanya kuanzia Januari hadi Disemba. Hivyo wanasema iwepo moto mingi. Yes. Treasurer moja, secretary moja ataniandikia hizo vitu. Kuna capacity building. Yes. Kusomeshwa mambo ya record keeping. Yes. Mambo ya kuweka rekodi na mbona kuanzia wakati ulianza biashara yako inakupelekaje. Okay. Mambo ya interest ya loan, unachukua ndio ukafanyie nini? Usichukue loan, uende ukafanyie mambo ambayo uko umepanga. Mpangilio, uwe na mpangilio. Ukuwe na financial information. Tuwe na link na watu wa financial. Yes. Hizi mabenki wako wakuja wasomeshe wakulima. Wow. Na vile wanaweza chukua loan and guarantee kati yao wenyewe pia wasonge mbele. Wanunue bidhaa zikuwa kwa block. Kama ni wakati wa fertilizer tunasikia tupewe chance ya kuleta fertilizer yetu. Kuweka kwa gari moja, tukifika hapa tunagawana. Ili tufupishe mambo ya cost ya kwenda mtu moja kwenda kuchukua ile fertilizer. Yes. Mbegu ikifika tunaenda tunachukua pamoja. Ikifika ni kwenda hizo tours za exchange tours. We go as a group and we learn more. Yes. So we could like also to have those exchange programs. Kitu fulani imetokezea tunajulishwa na wataalamu. Which way to go, teknolojia kama hii ya kutumia simu. Wakulima wetu wakuja wasomeshwe mambo ya kuingia kwa YouTube, mambo ya kufanya biashara katika simu, ile marketing. Yes. And all this. So ngilikasha ingie online. Ingie. Yes. Sio tuna connect bila kutembea kule mbali. Yes. Ila through teknolojia. Wow. Ama kuja wale waje watufunze. Hiyo ingetufurahisha zaidi. Yes. Yeah. Mimi ningependa hata saa nyingine pia mzee uko TikTok. Yeah. Naingia ndio pia mayudhu wanaweka maziwa pale tunazionea Kanairo. Online pale TikTok hizo mavitu zina nachangia peke. Nadhani mmesikia hii hapa kuna waka moto. This is one group and probably ningewa introduce kwa nasikia vile mnafanya mambo mnaelekea the right direction. Mnaelekea the right direction. Niwapatie kasiri? Chea mkiwa na Veronica manake mnipiga simu zimefuatana na thanks for calling us here in Nakuru. Yes. To introduce kwa watu ambao wanajiita malipo watafanyia kitu kinaitwa malipo app. Sema malipo app. Malipo app watakuja kuwafunza mambo ya bookkeeping, sawa? Wafungulie app ya digital kwa simu zenyu. So kuliko kila saa unaandika vitu, ukiingia kwa simu ukiamka asubuhi pap kama zililodiwa kwa unaiona pale, ndio. Wa guide on the way forward infrastructure ya kushikana kama mnaunda cooperative, kama mnaunda Saccos, ndio. Tunaenda digital sisi wote. Yes. Kwa hivyo semeni malipo app. Sioni idea poa? Yes. Yes. Tunatoka kwa group kuweza kwa cooperative. Hapo ndio sababu tunakaribisha kila mtu akija atujoin ili we come up form a very big cooperative. Na nikuulize tu swali moja tukirap juu ya masaa. Alafu niende kwa Veronica pia tufungie side yake na ladies. Tutarudi hapa in the next 1 year.
vision yenu mnaiangalisha wapi kama chama mingi? Mtakuwa zingine mingi ama mnataka kuwa na mabasi Nakuru? Where is the future of this place 1 year to come? 1 year to come, when it is fully established kuwa city, Nakuru city. Yes. Hata msikuja na gari, tutawabeba na gari zetu. Mungu ndio huyo. Bali tutakuwa either mnatoka Kisumu ama wapi. Yes. Na parking tutaongeza, maybe tukomboe parking. Watakuwa na mapickup ya kupeleka mboga kwa soko, makuku na mayai, na watakuwa wakulima ambao wameadvance. Kwa knowledge watakuwa wamesoma. Na unajua masomo haina umri. Hata wengine maybe watarudi university. Okay. Graduate for agriculture courses. Na pia tutasomesha wengine kwa mfano wao wakuja watu. Veronica, yes. Pengine tuanguke kwako umalizie kwa ladies. Kuna challenges tumeambiwa hapa, kuna kitu ambayo pengine tumeacha. Yes. So that you can tell us the way forward. Okay. On behalf of women. Okay, asante. Mimi challenges, nitaanza na challenges. Hizi groups zenye tuko hapa, kuna zenye ziko upande na kuna zenye ziko upande ile nyingine ya game. Challenge moja yenye inatusumbua pale ni nugu, baboons. Oh, tunugu. Baboons. Natu. Ningeuliza tu serikali waongeze stima. Hizo vitu ziwache kuruka. Zinatusumbua kabisa. Zinatukulia mpaka kuku. Kule Nakuru National Park. Ya pipeline huko. Hapa. Zinakula kuku, zinakula tumbuzi tudogo tukizaliwa tu saa hiyo tunakula. Zinaingia kwa nyumba, zinatusumbua. Mimea zinaharibu. Yaani tunajaribu lakini zimeturudisha nyuma. Challenge number 2, maji. Tangu tukuje huku hakuna maji. Kama tu wangeweza tu kututafutia tu namna tunaweza pata maji, hata kama ni za kuhave, hata kama ni tanks. Juu tuko willing kulima ndio tukue na food security Nakuru. Tunaweza furahi sana. Wow, tumefanya unajua hapo kwa tunugu nilisikia story nyingine ilikuwa funny. Mombasa tena kuna nugu iliingia kwa nyumba ikakosa chakula, ikanyonya mama. I am gonna fry. Mnaambiaje dunia nzima? Every Sunday, CHAMAA SHOW, KTN News. It's 4:30 every Sunday. If you would like us to cover your chama or group, reach out to us on 0790 311 933 or send an email to chamashow@samshdigital.co.ke.